Copyright Board ndiye amenyanyasa wasanii, amefunga pesa ya wasanii. Saa hii tumesota mpaka jua inatutandika. Number 2, mtu anaitwa Sigei. Mama County, ukienda bunge ukipata mtu anaitwa Sigei mahali, huyo unasema huyo ndiye amenyanyasa wasanii. Kenya Copyright Board. Umenielewa? Wasanii hatuna pesa, alifunga akaunti za vyama vya wasanii zote. Sawa? Mimi nataka kusema kama Ringtone, tulikuwa na grupu mbili, tulikuwa naongoza hii maneno. Pande moja yote ni za wasanii. Wasanii walikuwa wanatoa pande hii, tena wanatoa pande hii. Pande yangu nilikuwa nasimamia nyumba. Tumefurahi, tumejengea ndugu yetu nyumba nzuri sana, mahali mwili yake ililala. Sawa, wasanii walichanga around 113,000 na tumemjengea Simba. Kila mtu sema Simba. Wewe unaongea na madharau. Sema Simba. Tumejengea ndugu yetu Simba na tumemzika vizuri. Sawa? Mama County amesema hapa, kuna kitu amesema. Tunamzika. Lazima tunamlalisha kwa amani, kwa upendo. Tumecelebrate. Mama County amekuja late. Angekuja mbele angeona venye tulikuwa tumefanya celebration, tukitembea na ndugu yetu tumembeba kwa mabega. Si tumefanya hivyo? So Mama County tumecelebrate na tena tunaenda kucelebrate. Analala tu. Mimi sitaingilia kwa hiyo mambo mengine ya pande hiyo nyuma. Lakini mimi nasema ndugu yetu Ilagosa alikuwa mtu wa maana sana. Watoto wake wote tutawasaidia, kama wako wengi ama ni moja tutawasaidia. Na mimi kama Ringtone nimefungua kikapu ya wasanii ya kusaidia watoto wa Ilagosa. Nimetoa 20,000 kama Ringtone. Sawa? Najua wengine wote wataongezea, kwa hiyo 20,000 nikuje hivyo iendelee kiendelea. Mnaelewa? Sawa. Haya, na jambo la mwisho nataka kusema hivi. Tusiende hapa tukibebana. Kila mtu wanasema kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kuenda. Katikati kenye ulifanya ni kizuri ama kibaya. Ilagosa alitenda mema. Wewe ulitenda magani? So nataka tuondoke hapa tukisema Ringtone kijana handsome. I'm the most handsome gospel artist Africa. Faida hawezi nifikia kwa handsome. Unasema ni? Hapana. Ule mtu angebishana na mimi kidogo kwa kuwa handsome ni Ilagosa, lakini amelala. Mimi sahi I am the most handsome gospel artist Africa. Bila mimi mnashindwa na nchi zingine. Hebu mniangalie, hamjaiona mtu handsome kama mimi. Hapana, wewe si mwimbaji. Wewe si mwimbaji. Mwimbaji handsome ni mimi. Sasa sikia, kuna kitu nataka kufanya hapa. Asante. Ringtone kwa ufupi ili tuweze kusonga kwa next chapter kwa sababu ya muda tafadhali. Haya sawa, kuna VCD. Hizi VCD nilikuwa nafaa kuziuza tupate pesa ya watoto wa Ilagosa. Nataka kuhand over kwa huyu dada. Najua atauza bei ya juu kushinda ile nilikuwa niuze, alafu watoto wa Ilagosa tutawasaidia. Mbarikiwe sana mpaka msengenyo na muishi milele. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you. Asante Devi, aje asome eulogy alafu tumalize. Akija tuko na hapa CD za Ilagosa. Ukiwa na shilingi 500 tafadhali pigia CD kwangu hapa mbele. Na ukiwa unajiweza tafadhali njoo ukanunue hii CD, itakubariki. Ringtone amenunua CD 2. Hiyo ni moja. Moja. Haya, tusimame kwa dakika moja tafadhali kwanza. Haya, kojeni kidogo kijana atusomee eulogy ya babake. Tributes, okay. Tribute to my father, to all of you. Okay, we are excited that you have gone ahead of us all through our path. You will forever be in our hearts.
We cherish the moment and the loving moments that we had together, and thank God